Fika hapa huku. Nani yo? Jana rudi nyuma na ukungie mgongo. Kuja raka raka, keti chini. Jana mapenzi, mapenzi vijana. Jana mapenzi. Vijana mapenzi. Vijana mapenzi. Ya. Jana mapenzi. Mapenzi vijana. Jana inabidi. Ulete. Mele kusoge yoyo mchana. Na mate. Na pia usisahau kuwaletea wazee mbuzi. Mbuzi ya kala. Brown, black na white. Umasikia we. Damu ile mwagika leo. Nenda. Nenda uleteza vitu wewe. Ukimwona anakuja, mnyunyuzie, nyunyuzie pale umesimama. Umesikia? Nyunyuzie pale umesimama. Haya, nenda. Na usiangalie nyuma.